Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni somo la 13 la robo ya kwanza ya mwaka 2026. Robo hii tumekuwa na masomo mazuri yanayosema kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai, na hili ni somo la mwisho. Somo la mwisho na ambalo ni la 13 linasema kusimama katika mapenzi yote ya Mungu. Hii ni Machi 21, Sabato mchana. Somo la juma hili, Wakolosai sura ya 4 aya 7 hadi 18, Waefeso sura ile ya 6 aya 21, Matendo 15 aya 36 hadi 40, Timotheo wa pili sura ile ya 4 aya 10 aya 11, Petro wa pili sura ya 3 aya 10 hadi 14, Isaya 60 aya ya kwanza hadi ya 3. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya 18. Neno la Mungu linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Sehemu hii ya mwisho ya Wakolosai inafunua mtandao mpana wa Paulo na watendakazi wenza. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha akiungana kwanza na Barnaba, kisha na Sila, na kisha anatoa muhtasari wa safari zake 3 za kimishonari. Juma hili tutaangalia mkakati wa utume wa Paulo uliohusisha kutumia kwa ufanisi sana muda na rasilimali katika kufikia vituo vikubwa vya ufalme wa Kirumi, pamoja na kuwafundisha watendakazi wale ili kuifikia miji mikubwa na midogo ambayo Paulo asingetembelea kama vile Kolosai, Laodikia na Hierapol. Kwa njia ya kutembelea binafsi wakati wa safari zake na hasa kama mfungwa, kupitia nyaraka zake, Paulo daima alikuwa anaunganisha watu na makanisa. Alitambua kwamba mafanikio ya utume wa Injili yalimtegemea kila mtu wakifanya kazi pamoja, Wakristo wa Kiyahudi na wa mataifa, wanaume na wanawake, watu kama vile Tikiko, Aristarko, Yusto, Epafra, Luka na Nimfa. Kwa kuvutia, tunasikia pia kuhusu barua aliyoiandikia Laodikia ambayo haijahifadhiwa kwa ajili yetu. Paulo anaandika mengi katika aya hizi za mwisho, ikijumuisha ushauri binafsi kwa mtu aliyeitwa Arkipo. Alifanya kila liwezekanalo ili kuimarisha makanisa wakati angali anaweza. Jumapili tutajifunza mada inayosema masomo juu ya kuifikia jamii. Jumatatu mada itasema muunganiko wa kanisa. Jumanne kusimama wakamilifu na kuthibitika. Jumatano kuishi katika dunia hii lakini si wa dunia. Alhamisi ujumbe kwa ajili ya Laodikia, na Ijumaa jifunze zaidi. Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hili ni somo la 13 na ndiyo kwanza tumeanza, tukiwa tunahitimisha robo hii ya kwanza. Mungu atubariki sote na karibu ukiendelea kufuatilia juma hili.